Leo mbona ana fly hivi? Anaonekana ana furaha sana kulikoni. Vipi? Bwana ndugu yangu na furaha. Acha. Bwana na furaha. Yaani na furaha kweli. Imekuaje? Uyi nini? Mimi si nilioa? Si nilikwambia? Kipindi hicho cha nyuma nilioa ndio. Kumbe unakumbukumbu? Mimi nilioa kwa kijijini kwetu. Unaona? Sasa nikamwacha mke wangu kule nije da kutafuta maisha. Unaona bwana? Sasa na miaka hiyo mitatu sijatokea kule kijijini. Miaka mitatu? Sijatokea kijijini. Sijatokea kijijini. Sasa nini kinachokufurahisha? Hapo. Jana bwana, jana. Ndio. Nimepokea simu. Unaona bwana? Kupokea simu. Wadu. Mkeo kajifungua. Unaona? Yaani mke wangu mimi nimepigiwa simu kwamba jana mke wangu mimi kajifungua watoto hawa wawili mapacha. Unaona bwana? Yaani bwana nilifurahi. Manga nilikuja. Ujionana naye mkeo miaka mitatu. Na jana umepigiwa simu kwamba mkeo kajifungua watoto wawili. Hivi unaona hapa ni sahihi kweli? Hii ndio faida kuoa. Unaona bwana? Kwenye wake zetu hii ndio faida yake. Unaona? Mimi sio mwenzio Manga. Mimi sio mwenzio sasa hivi. Unajua ngoja kwanza. Wewe Manga jeu wewe mjinga. Wewe una akili hata kidogo. Wewe una mke. Unaona bwana? Sasa angalia sisi wenzio wenye wake zetu faida zake. Familia inakuwa, ukoo unakuwa. Yaani mke wangu kanizalia watoto hao wawili. Faida hiyo. Hivi ugwadu kwangu ni swali. Bongo kudau kwa miaka mitatu. Miaka mitatu. Mkeo hujakutana naye. Sijakutana naye. Jana umepigiwa simu kwamba kajifungua watoto watatu. Wewe hivi unapofikiria wewe kwa ujinga wako, wale watoto kweli ni wako wako? Sasa hapo kuna tatizo gani? Mimi yule si mke wangu, sasa watoto watakuwa wanani? Bwana, ngoja nikamtafutie mke wangu zawadi. Nikamtafutia mke wangu zawadi. Nimefurahi kweli yani. Kweli akili mali rafiki yangu.